aliyesimama mbele ya kiti cha hukumu. Nani atamona mokozi uso kwa uso takaporudi? Nani atakayesimama mbele ya kiti cha hukumu? Nani atamona mokozi uso kwa uso takaporudi? Ni watakatifu waliofua mavazi yao, nayo damu ya Yesu na kuyashinda ya mafu shetani. Kristu akiwa nguzo pia na wokovu wao kwenye dunia ya dhambi. Ni watakatifu waliofua mavazi yao, nayo damu ya Yesu na kuyashinda ya mafu shetani. Na wokovu wao kwenye dunia ya dhambi. Nani atakayetembea katika jiji la mbinguni? Nani atamona mokozi uso kwa uso na kufurahi? Nani atakayetembea katika jiji la mbinguni? Nani atamona mokozi uso kwa uso na kufurahi? Ni watakatifu waliofua mavazi yao, nayo damu ya Yesu na kuyashinda ya mafu shetani. Kristu akiwa nguzo pia na wokovu wao kwenye dunia ya dhambi. Ni watakatifu waliofua mavazi yao, nayo damu ya Yesu na kuyashinda ya mafu shetani. Kristu akiwa nguzo pia na wokovu wao kwenye dunia ya dhambi. Atajiunga nae katika karamu ile kuu. Nani atauimba wimbo wa msana wa mwanakondo? Nani atajiunga nae katika karamu ile kuu? Nani atauimba wimbo wa msana wa mwanakondo? Ni watakatifu waliofua mavazi yao, nayo damu ya Yesu na kuyashinda ya mafu shetani. Kristu akiwa nguzo pia na wokovu wao kwenye dunia ya dhambi. Ni watakatifu waliofua mavazi yao, nayo damu ya Yesu na kuyashinda ya mafu shetani. Na wokovu wao kwenye dunia ya dhambi. Ni watakatifu waliofua mavazi yao, nayo damu ya Yesu na kuyashinda ya mafu shetani. Kristu akiwa nguzo pia na wokovu wao kwenye dunia ya dhambi.